Rais wa taifa Ruto akiwa katika kaunti ya Kakamega ameweza kutoa onyo kali kwa wale cartels ambao wanauza fertilizers ambazo si halali katika wakaaji wa eneo la Kakamega. Akiwa huko alizungumza kwamba wale wote ambao wanahusika ataweza kuwachukulia hatua kali ya kisheria. Akisema hivi nikinukuu taarifa, kwa mjibu wa taarifa ya kampuni ya gazeti ilisema kwamba President William Ruto has promised to deal firmly with Kakamega County officials that have been supplying fake fertilizers to farmers in Kakamega County. He has promised to protect the farmers from exploitation by cartels. Huku akielezea polisi wanapaswa kuzidi kuchunguza zaidi ndiposa wazidi kupata haki, na wale ambao wamekuwa wakifanya hayo yote waweze kukamatwa na wachukuliwa hatua kali ya kisheria. Cartels wengi ambao wamekuwa wakifanya haya ni watu tu ambao wanafanyia serikali kazi, ya sasa serikali ya kaunti ya Kakamega. Zidi kufuatilia makala yetu kwa habari zaidi, fahamu kwamba tuko hapa kuzidi kukuletea uondo, udaku na habari ambazo zinakujenga na kukuweka wewe uzidi kuwa katika mbele kifika ni masuala ya habari za kuaminika.